Kwa hivyo tunaenda kufanya siasa sasa bila kuangalia nyuma. Na mumeweza kushuhudia by election nyingi tumefanya, kule ambao kuku ingia ukora, we managed to beat our opponents in a broad daylight as we want to say. And this time all round, I want to ask IEBC and the security officer, wherever they are, to respect the law of this land and allow Kenyans to vote freely without intimidation and victimization. Hii nafasi mliopewa na watu wa wale walio kuchagua, sababu nikiongea kuseme kama ya Meru, tulikuwa na wagombea sita wa tikiti ya UDA. Hao wagombea sita walishindana, na sababu chama chetu cha kubaliana na chamii demokrasia, wakamchagua Simon Kiambi, na wale wengine wakubali kumuunga mkono. Kiambi, ile heshima umepewa na wale mlishindana nao na wale watu wa Kiago, ndio tunasema sasa ni lazima unyenyekee na uombe kura kwa upole, kiheshimu raia, sababu raia ndio nguvu, na kama sio raia tungekuwa tumefika pale sisi tulioko, na kuhakikishia ya kwamba kiti cha Kiago umeleta kwa timu ya na tikiti ya UDA.